Aya. Ah, namna gani? Wewe, jana kulienda aje bana? Jana bana, simukae chini wachapieni jana. Venye kulikuwa. Kinga sana. Sinaambia jana bana, siniamua sasa toka home. Mimi jana niamua sasa toka home. Sasa after ni kwa nimetulia tu nimechapa tu mtulizo kwetu. So msichana naibali kwa bafu anaoga. Sasa venye kwa anaoga alikuwa anaoga kiimba. Si hata pia nyinyi mnaoganga mkiimba. Alikuwa anaimba kama so simi nikaenda. Juu kiitwa si unaenda. Uwezi kataa. So kwenda mimi nikaenda tu kama nimefungua bafu nikaingia ndani. Fungua bafu hivi. But then anionyesha what the Lord has done anaanza kunisukumanisha nje akinifukuza. Nashangaa hapo sasa nimekosa nini? Hapo sijakosa, si ndio? Ndio kumbe babake alikuwa siko anajua babake yako. Babake akakuja mbiombia na shangaa msichana yake ako na shida gani huko. Akakuja. Akanipata hapo hivyo. Ndio akaanza kuni hata mimi akuniuliza hata babake hata kuniuliza swali yoyote. Nilikuwa nataka kunipiga. Nakwambia nilipiga teke ya tumbo. Unajua jamaa babake alikuwa anafanya kazi alikuwa mwanajeshi. Anipiga teke ya tumbo, matumbo yangu yote kamaika hapo chini. Yesu. Kama nafikiria venye ndaenda kuiokota akachukua kipanga hapo hivyo akanikata shingo. Kichwa kaunga chini. Akaokota akatupa kwa dustbin yao hapo hivyo. Nikashangaa hapo sasa nimekosa nini. Sasa nafikiria venye nitafanya. Akachukua matumbo yangu akaninyonga nao kwa shingo paka nikaanza kufaint. Nikaanza hata sasa bado tu nimefaint. Nikaanza kuongea mambo yeleweki. Sijui atakaa nyinyi mmeelewa kwenye nasema mambo yeleweki. Umeelewa kweli? Si na sasa hivyo kulikuwa. Sijui atakaa inaeleweka ama yeleweki. Hiyo ni mambo ya ujinga. Hii mambo gani? Mambo gani ni hivyo kulikuwa sasa?